Nova Trinity Monday. The father to Nova Trinity Monday. They give up the parliament. This is Tunasema. Wana tuwele officers from all over the country. Kutokea Turkana, kutoka Babe, kutoka Kisumu. Haya tusonge, tusonge sasa. Tusonge tuwele, tuwele sasa.
kawaida yetu na hamna yetu kutukifika ambapo ni makao ya kiserikali, tunaanza na national anthem. Kwa hivyo tutapiga tu national anthem, kisha tutaweza kuwakatikia hapa miondoko, tutaweza kushindana hapa miondoko kali kali. Asante sana, tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Asante sana. Haya, unajua kwa kawaida yetu tunaimbaka the national anthem, kisha tunaenda pale East Africa, kisha tunarudi kwa Kenya Union of Clinical Services national anthem. Kwa hivyo wakati huu tampea Mungu mwema kutoka kule Mombasa aweze kutuongoza kwa wimbo wa Kenya Union of Clinical Services national anthem. Welcome sir. Congrats, pa! Congrats, pa! Pa! Attention! Okay, tunaimba kuso anthem kama desturi, mkono wa kulia hapa. Tunaanza. Mungu ibariki kuso yetu. Mungu ibariki kidogo. Thank you very much comrades. Ilivyo anda na kawaida yetu, tukifika tena kwa ofisi ya kiserikali tunajitambulisha, kisha tunasema tumefika kulingana na kipengee gani cha katiba yetu ya Kenya, na tuko hapa in the courtesy of Article 37 that allows every citizen of this republic to demonstrate, present a petition to a public office. Kisha, asante sana. Pia tuko hapa kwa sababu ya kipenge ama the Article 41 allows every citizen to form a union and participate in union activities. These are union activities. Thank you.
Thank you very much. Thank you. Na unajua, tuko hapa parliament ambapo all the parliament